Na naomba sasa mwenzangu hapa Betty aongee kidogo, akaribishe nyumbani. Mimi ni mwenye boma, lakini hizi nyumba yote iko hapa ni yake. Mimi boma ni yo yangu. Lakini mahali yote mnaingia yeye ndiye ana kifuli na kifunguo. Okay, sasa nya chogore bilose na kijogi kuru. Osaore uru. Hamjamboni wageni wetu wa heshima. Ningependa kuwakaribisha our Kikuyu Council of Elders, our CARE and our Luo Council of Elders, and our people. All of you that have come here today, we are very honored that you have come to visit us. Where you are sitting, this is Nyawara Village. Mukirudi huko mtasema mulikuwa Nyawara in East Ugenya. I know some of you have told me that this place is very far, but please feel at home. I'm very, very happy to see old friends and to meet new friends. Karibuni sana sana kwetu. God bless you all. Lakini kamanda, lazima ukubali mimi kutoka hapa nikaenda mpaka mlima huko Chogoria. Taraka nini? Simejaribu. Nilijaribu. Sasa kwa hayo, sasa nimurudishie maskani. Pia wandai, endelea.